Kijana mmoja alitokea kumpenda sana dada mmoja. Japokuwa dada huyo alikuwa akimtolea nje mara kwa mara. Lakini kijana hakukata tamaa. Akiendelea kurusha ndoano huku akiamini siku moja atafanikiwa. Siku moja dada huyo akiwa yupo nyumbani aliamua kumpigia simu huyu kaka na kumtaka aje nyumbani kwake. Yule kijana alifurahi na kuhisi sasa ombi lake limekubaliwa. Akiwa nyumbani kwake dada huyo alikuwa amevalia kanga moja laini kutokana na hali ya hewa ya joto la Dar es Salaam. Kwa upande wa yule kijana alikuwa amefurahi sana na haraka alijiandaa kuanza safari kuelekea kwa huyu dada. Njiani kaka huyu alikuwa akijiuliza maswali mengi huku akiwa haamini kama yule dada amemuita kumwambia nyumbani kwake. Alipofika alibisha hodi na yule dada akafungua mlango huku akionyesha tabasamu pana katika paji la uso wake. Kaka huyu aliingia ndani huku kijasho kikimtelemka mithiri ya mtu aliyekuwa anakimbia. Dada huyu alimkaribisha vizuri. Yule kaka aliomba maji ya kunywa huku muda wote akimtazama kwa umakini dada huyu mrembo aliyeumbika kila idara, na ile kanga nyepesi aliyovaa ilikuwa ikionyesha umbo zuri la dada huyu ambaye Waswahili huwa wanasema mtoto kajaliwa mashallah. Kaka alikuwa akivuta pumzi kwa haraka haraka na kusema, nimefurahi sana, umenikaribisha nyumbani kwako ni pazuri sana. Yule dada alitabasamu na kusema, asante sana, nimefurahi pia umeitikia wito wangu, samahani kwa usumbufu wangu. Yule kaka alitabasamu huku akijisogeza sogeza, hakuna tatizo, usijali kabisa, mimi nipo kwa ajili yako na imani sasa nina. Kabla hajamaliza kuongea, yule dada alimshika mikono yake miwili huku akimtizama machoni kwa macho yake malegevu mithili ya mtu aliyekula kungu. Samani kaka, mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka unishauri. Nataka kujua ni zawadi gani nzuri unaweza kumpatia mwanamke unayempenda. Kaka yule alikuwa akitetemeka sana na hakusema chochote zaidi, alisema zawadi ni zawadi, ili mradi kuwe na mapenzi ya kweli. Dada yule alitabasamu na kusema, ni kweli, mapenzi ya kweli ndio jambo la msingi, nitampenda maisha yangu yote. Kaka yule akauliza, utampenda nani huyo? Yule dada alitabasamu tena kwa kusema, samahani rafiki, nilikuwa sijakwambia, wiki ijayo nafunga ndoa na mpenzi wangu wa muda mrefu ambaye nampenda sana, na pia nilikuita ili nikupe kadi ya harusi. Nitafurahi kukuona kwani wewe ni rafiki yangu pia. Yule kaka alibaki amepigwa na butwa. Ati nini? Unaolewa? Da, jamani. Kwa hiyo alinyanyuka na kuondoka bila ya kuaga, huku akimwacha yule dada anamuita ili ampatie kadi bila mafanikio. Sio kila unachokiwaza moyoni mwako kitatokea kama unavyotaka. Kwa hiyo ni vyema kujiandaa kukubaliwa au kukataliwa. Mtazamaji, usikose sehemu ya pili baada ya kuwa amekubali kupokea ile kadi ya mwaliko wa harusi. Usikose sehemu ya pili. Asante. Msimulizi wako naitwa Dr. Tobias.